okay. Let this boy suffer for 600 years in his life. Salam alaikum. Alaikum assalam. Salam alaikum. Hey y'all, come look at this. Wa wa wa. Cheki kamse. Kalifukuza bibi. Sasa akabaki na nguo zake za ndani kuosha. Aka ana akili mzuri mzee. Sio mfukuza na nguo zake masuruali zake za mapandi zake za aende nazo. Sasa unachukua mapandi unaanza kuanika kwa barabara watu wanakuangalia tu. Na una adabu atunipanda juu ya gorofa. Wewe unafanya ufinyo kabisa wewe. Yaani kipata bibi yake namuoa. A few moments later. Nikaanika manguo zangu hapa. Kwani zimeenda wapi? Nilianika hapa na sio hizi zingine. Ah. Ala. Hata huko hakuna. Kwani zinaweza kuwa zimeenda wapi? Na hakukuwa na mtu hapa juu nikianika. Kwani zinaweza kuwa zimeenda wapi? Hii lazima nitaona kwanza. Lazima tafuatilia nijue ni nani amechukua nguo zangu. Sino hizi? Nguo gani buda? Wewe buda wewe. Unakuwa umenizoea. Nguo zangu ndio hizi nimezimaki vizuri sana. Last time ulisema nimeiba credit kwa simu yako. Sasa nimeiba nguo zako kamba. Unaisha hapa. Hiyo siku ukiiba credit. Leo sasa nguo zangu tena. Nguo gani unaongelea? Wewe mwana mume mzima. Simani nini naonyesha hizi nguo ni zako? Nini naonyesha? Siwali kama hizi ni mbao mbao. Wewe nunua. Nguo nimenunua pesa zangu buda. Kama wewe nunua nguo jipange ngoja kidogo. Kuna kitu nataka kuangalia. Angalia. Mimi najua nguo nimeenda na pesa zangu. Wewe una ya black? Yes, black. Na ya white? Ya white. Na ya pink? Ya pink. Hizi zote ni zangu. Wewe ukiangalia tu wewe.
Kijana tulia, kijana tulia. Wacha kuaibisha mzee. Hii nguo inatosha kwa kiuno yako. Inaweza tosha kwa kiuno. Mimi ndo najua kwa nini kwa nimenunua hiyo size. Na mimi ndo najua nguo zangu bei zinakaa. Okay. Mimi ndo najua nguo zangu bei zinakaa. Aje nikuonyeshe. Mimi nanunua kwa size inatosha mimi. Kama nguo inakutoshea. Wacha unaweza fanya kiuno. Unataka nini? Okay. Nguo ni za nani zako? Ni zangu. Nguo ni za nani? And his name is John C.